karibu tena katika kipindi cha sanaa na jamii kiwa leo ni tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2017. Nikukaribishe katika kipindi chetu hiki ambapo unapata fursa ya kuwatambua wasanii mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, lakini pia kazi wanazozifanya, ila usisahau tu kazi wanazozifanya zinaelimisha vipi jamii. Utakuwa nami mtangazaji wako Eunice Robert kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho. Nikusitu usiondoke kando ya televisheni yako. Na leo nitakuwa na mgeni. Unahitaji kujua mgeni huyu ni mgeni gani? Usiondoke, nikukaribishe. Tupate break fupi, nikirejea moja kwa moja nitazidi kusonga mbele. Karibu. Tumerejea tena na kama nilivyokueleza hapo awali kwamba nitakuwa na mgeni leo ambaye ni msanii na atajitambulisha jina lake, lakini pia atatueleza yeye ni msanii anajihusisha na nini hasa. Karibu sana. Asante sana. Nashukuru sana. Karibu sana katika studio zetu hizi. Asante sana. Ehe. Jitambulishe jina lako, lakini pia utueleze unajihusisha na nini, mtazamaji wangu angependa kufahamu. Mimi kwa majina naitwa Harry Vice, ni upcoming artist kutoka hapa pa Arusha. Nafanya muziki mzuri wa Bongo Flava. Okay. Yeah, yeah. Sawa, muziki wa Bongo Flava huu ambao umesema unafanya, umeanza mwaka gani hasa? Toka nianze muziki wa Bongo Flava sasa hivi nina miaka kama 3 hivi. Okay. Muziki wa Bongo Flava nimeanza 2014. Umeanza 2014. Nimeanza 2014. Muziki huu wa Bongo Flava. Okay. Na au muziki gani mwingine ambao unafanya, au wewe umeanza tu kuimba muziki huu ambao unaupenda, au kuna muziki mwingine ambao unaimba? Muziki ninaoimba nafikiri Bongo Flava. Ukisema Bongo Flava nazungumzia R&B, na nazungumzia zuku. Hizo zote ziko kwenye category ya Bongo Flava. Kwa hiyo sasa mimi nafanya R&B, nafanya zuku, nafanya pia dancehall. Okay. Yeah, of course pia dancehall pia nafanya mimi. Aha. Muziki wa hip hop hauimbi? Oh, muziki wa hip hop. Hapana. Sijawahi kujaribu hip hop. Unafikiri kwa nini labda hauimbi muziki wa hip hop? Nafikiri kikubwa tu ni kwa sababu na yani ninachoweza kuimba ni Bongo Flava. Kwa hiyo nikiforce kuimba hip hop nitaharibu. Sasa kwa nini haribu wakati naweza kuimba Bongo Flava? Aya, tangu mwaka huo ambao umeniambia mwaka 2014 ndio umeanza kuimba muziki wa R&B na muziki hiyo mingine ulioniambia. Mpaka sasa una muda gani kuanzia mwaka 2014 mpaka sasa una muda gani? 2014 ni mpaka sasa, mpaka sasa nafikiri miaka 3 sasa. Naenda kutoka nimeanza muziki. Okay. Tangu umeanza hiyo 2014 mpaka sasa una nyimbo ngapi? Mpaka sasa hivi nina nyimbo 5. Aha. Nyimbo 5 ambazo tayari ziko nimeshaziachia public. Na katika hizo nyimbo 5, nyimbo 3 zina video na 2 ambazo bado hazina video. Okay, sawa. Kwa nini hizo 2 hazina video? Labda ni soko au tatizo ni nini hasa? Unajua sisi wasanii huwa tuna tabia moja. Huwa tuna tabia ya kurekodi nyimbo nyingi nyingi, afu tunaangalia ipi sasa kwa wakati huu ikifanyika video itakuwa nzuri zaidi. Afu pia tunaangalia watu wanataka nini. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia watu wanataka nini, ndio tunafanyia kile kitu, tunaweka nguvu katika kile kitu ambacho kiko katika wakati wake sasa. Okay, sawa. Umesema una nyimbo 3? Nyimbo 3 ambazo tayari zina video. Ambazo 2 ndo hazina video. Yeah, yeah. Okay. Katika nyimbo hizo ambazo umeshazi publish, ni nyimbo gani hasa ambayo imekuwa na mtikio mkubwa kwa watu tofauti labda na hizo zingine? Nyimbo katika hizo 3 ambazo tayari zina video. Zote zimekuwa na mwitikio. Lakini kuna moja ambayo imekuwa na mwitikio zaidi. Nafikiri hii imesababishwa na kadri ninavyozidi kufanya muziki na mimi nazidi kubadilika. Kuna nyimbo yangu moja ambayo inaitwa Umeniweka Sawa. Ni video tayari nimeshaifanya. Ndio imekuwa na mwitikio mkubwa sana. Yeah, ambavyo pia sikutegemea mimi.
Yeah. Unafikiri labda ni kwa nini hasa hiyo imekuwa na mwitikio mkubwa kwa watu tofauti na nyimbo zingine hizi ambazo umezifanya? Nafikiri tu ni creativity ambayo nimeiweka. Yeah. Alafu nimeangalia ni kitu gani sasa kwenye muziki kinatakiwa. Mm-hmm. Alafu nikaenda chini, nikakaa, nikaandika mashairi, mm-hmm. nikafanya nyimbo na nimeona matokeo yake, watu wamepokea vizuri sana. Mm-hmm. Okay, sawa. Nyimbo zako zote hizo tano umesema? Yeah, yeah. Ambazo tatu zina video na mbili hazina video. Yeah, yeah. Hizo mbili ambazo hazina video, una mpango gani wa kuzitolea video au unataka tu kuziacha zikae kwenye mfumo wa audio watu wakapata kuzisikiliza tu kwenye audio? Kwa sababu zile ni nyimbo zangu za mwanzo. Okay. Basi nimeona tu niziache zikae kwenye mfumo wa audio. Mm. Ila pia nitaangalia mashabiki wanataka nini. Okay. Kwa sababu mashabiki ndio huwa wana uamuzi bana, hii video, hii nyimbo tunataka video. Mm. Unajua mashabiki wakishaamua ufanye video inabidi ufanye tu. Okay. Kwa hiyo nitaangalia mashabiki wanataka nini zaidi, kwa sababu zile ni nyimbo ambazo zilikuwa ni za mwanzo. Mm. Yeah. Sawa. Hizo nyimbo zako ambazo umezifanyia video. Yeah, yeah. Zina umeshazipublish kwenye television gani? Labda zinaonekana kwenye TV gani? Ili hata mtazamaji ambapo atahitaji kuziangalia kazi zako aweze kuzipata labda, okay? Labda ni kwenye East Africa au TV gani? Yeah. Yeah. Zinapatikana East Africa TV. Okay. Maana hizi nyimbo baada ya kuzitoa pia nilizipeleka East Africa TV, 5 Select, FNL. Mm-hmm. Zinapigwa. Yeah. Pale zina supportiwa sana. Okay. Mm. Na muziki wako huu ambao unaofanya wa R&B, yeah, unasikika hapa tu Arusha au nje ya mkoa au hata Tanzania nzima? Huu muziki unasikika Tanzania baadhi ya maeneo. Ukiangalia mimi ni upcoming artist ambao pia naanza. Yeah. Kwa hiyo huu muziki unasikika, watu wanauelewa. Kila mtu anayeusikia lazima ukubali. Labda kama kuna mtu ambaye hajausikia, mm-hmm. ndo hajajua labda anafanya kitu gani, lakini kama ukiusikia huu muziki lazima wewe mwenyewe upende, kwa sababu ni kitu ambacho kina creativity. Okay. Yeah. Ni kwa nini hasa hujatoka hata kitaifa zaidi, nchi nzima ikasikika? Yeah, nyimbo zako, kwa sababu umesema kwamba wewe unaangalia utajio wa mashabiki. Yeah, kwamba wanataka nini kwa sasa. Yeah. Na kama unatizama jambo hilo, it means kwamba unatoa kitu ambacho kiko hot kwa muda ule kwa kwa watazamaji au wasikilizaji wa nyimbo zako. Yeah, yeah. Sasa kwa nini nyimbo zako hizi zisisikike sehemu mbalimbali, kwa sababu kama ni unakuwa unaenda na tunasema unakuwa unaenda na time, lazima watu watakuwa na kitafuta kile kitu ambacho kiko current zaidi kwa muda ule. Sasa kwa nini akija toka nje kikao kinasikika maeneo kadhaa? Kweli swali zuri. Yeah. Unajua sisi upcoming artist kuna kitu huwa kinatusumbua sana. Yaani kitu ambacho ni changamoto kubwa sana kwetu. Yeah. Kuna kitu kinaitwa management kwenye muziki. Okay. Yeah. Mm. Unajua mimi hapa nilipo sasa hivi bado sijakuwa na management, najipush kazi zangu mwenyewe. Kwa hiyo sasa nafikiri kitu kikubwa kinachofanya kazi zangu zisienee zaidi Tanzania nzima nafikiri ni management. Mm-hmm. Kuna mali inafika inabidi labda niende nikafanya interview labda Clouds TV, nakosa support ya kwenda, umeona? Kwa sababu ya management, umeona? Kwa hiyo hiyo ndo changamoto kubwa. Kwa hiyo nikipata management nafikiri mambo yatakuwa vizuri zaidi hapa. Okay. Na umesema kwamba umeanza muziki 2014. Yeah, na mpaka sasa. Mm. Mpaka sasa hujawa na management. Yeah, yeah. Na umeshaona kwamba kutokuwa na management ni changamoto kubwa ambayo inakufanya wewe usitoke kimziki. Yeah. Mbali zaidi au kasikika Tanzania nzima. Yeah, yeah. Sasa ni kwa nini basi usitafute usitengeneze kwa na usiwe na management ambayo itakufanya wewe uweze kumudu zile changamoto ambazo zinakutokea? Unajua hamna kitu kizuri ambacho kinakuja kwa urahisi. Lazima mtu uhaso, utafute, upigane ili kufika sehemu fulani. Tunaangalia hata wasanii wakubwa, tukijaribu kuangalia CV zao, wamepita vitu vigumu sana mpaka akafika pale walipo. So mimi naona muziki wangu kadri ninavyozidi kwenda
nitaeleweka zaidi, watu wa Tanzania watanipokea vizuri, umeona? Mhm. Matokeo yake sasa Watanzania wakishanipokea vizuri nikijulikana kama hivi ninavyofanya interview hapa. Yeah. Kwa hiyo watajua sasa kuna mtu anaitwa Harivice anafanya muziki mkali, umeona? Yeah. Mwisho wa siku sasa ndio itatokea watu watanitafuta mimi, wakitaka kufanya kazi na mimi. Kwa hiyo inabidi nijitangaze, ni hustle mimi mwenyewe kwanza. Alafu mwisho wa siku sasa ndo itatokea management ya kunimanage mimi. Okay. Yeah. Lakini management inawezaje kutokea pasipo wewe mwenyewe kufind? Okay, bwana, kuna fulani ambaye labda namuona anaweza nikiwa naye together au akawa akawa meneja wangu au akawa nani wangu akawa ananisupport kwa kitu moja mbili tatu, nitaweza? Kwa sababu ukikaa kimya saa nyingine mtu anakuwa hajui utaji wako. Na ukijaribu kuangalia, kuna watu ambao wana uwezo, wanaweza ukawafuata ukawaeleza na wakakusaidia kwa namna moja au nyingine. Au mwenyewe unapenda labda kujitegemea tu mwenyewe kwa sababu ya walimwengu tena, tunajua unajua watu wa karibu wananifahamu mimi, wanajua Harivice nafanya nini, wanajua Harivice ana hustle, afanyi tu ili mradi, anafanya na anataka kufika mahali. Mimi istoshe nimeshawahi kuwafuata watu wengi sana, kama watu wanne watano hivi, nikawaelezea hivi na hivi na hivi, ila jibu analokuwa ananipa wanakuambia nitakupigia simu, umeona? Kwa hiyo inabidi usubiri. Labda mimi nahisi kuambia nitakupigia simu ni kwa sababu labda ile kazi bado anaitathmini. Kwa hiyo ukifanya kazi nzuri, management inakuja tu. Itakuja tu. Okay. Yeah. Sasa ukiniambia kwamba ukifanya kazi nzuri management itakuja kwa kujitangaza, hapo it means kwamba sasa hivi haufanyi kazi nzuri, labda ndo maana management hakuna. Sina maana hiyo. Sina maana hiyo. Namaanisha kwamba yani mimi huko nyuma nimefanya kazi, baadhi ya kazi. Sawa. Yeah. Na nimewapelekea watu nikawaomba wani manage. Yeah. Wakaniambia tutakupigia simu. Sasa nikahisi labda kule kuambiwa nitakupigia simu labda ile kazi haijawaridhisha. Okay. Kwa hiyo imebidi sasa nije nikae chini nifanye kazi nzuri zaidi. Okay. Ili ni sasa niwafikishie niona wataniambiaje tena. Sawa. Yeah. Unajua kwenye kazi nzuri sio wewe unaitengeneza. Yeah. Uwe ni unaimba tu, ni mwanamuziki unaimba. Yeah. Beat unatengenezwa na producer, na producer mwenyewe anakuproduzia muziki wako wote. Yeah, really. Sasa vipi kuhusiana na swala la maproducer, kwa sababu wao ndo wanaonekana kwamba ndo kitu ambacho kina monitor zaidi. Watu wana monitor zaidi kwa maproducer kwamba wanatengeneza kitu gani. Wewe muziki wako huwa unatumia producer gani ambaye anakuwa anakuproduzia muziki yako? Nimesha produziwa nyimbo na maproducer kama watatu tofauti. Okay. Producer ya kwanza ilikuwa inaitwa Dells Beat MC's Record, ambayo iko maeneo ya Ngusero kule. Aliniproduzia ngoma, tukafanya ngoma tu nyingi baadhi. Yeah. Then nikaona nahitaji kusogea sasa. Okay. Nikamtafuta producer DX, tukawa tunafanya naye kazi. Tukafanya kazi moja pale kwa producer DX, ikawa nzuri, ikanifikisha sehemu fulani, nashukuru Mungu, ikawa kali. Basi nikaona pia nahitaji pia kubadilika zaidi, kwa sababu mimi ni msanii, ninatakiwa ni hustle. Nitafutia ladha tofauti tofauti. Nikamtafuta producer mmoja anaitwa Not on the Beat, ndio kaproduce ngoma zangu. Nafikiri kuna ngoma inaitwa Kwa Nini, kuna ngoma inaitwa Ugonjwa wa Moyo, afu na hii Umeniweka Sawa. Producer Not on the Beat. Okay. Yeah, kwa hiyo najaribu kuangalia ni wapi nitafikia mziki wangu pae zaidi. Kwa hiyo inabidi ni haswa nipite kwa maproducer tofauti tofauti. Yeah. Kinachopelekea mpaka unakuwa na maproducer tofauti, maana nimeona kuna miziki mitatu ambayo kila mziki una producer wake. Ni kwa nini hasa unakuwa una maproducer? Yaani mziki huu unaproduziwa na producer mwingine, huu producer mwingine, sababu hasa ni nini? Sababu kubwa ni kuangalia tu aina ya muziki. Unajua kila producer ana aina yake ya muziki, unaona? Okay, yeah. Kwa hiyo sasa unajaribu sasa kuangalia utapata wapi sasa aina tofauti tofauti ya muziki. Kwa hiyo inabidi sasa uende kwa producer huyu, uende kwa huyu, uende kwa huyu, ili kuangalia sasa ni wapi utajenga kwenye nafasi gani. Yeah. Ina maana kwamba mziki wa kwanza ali produce mziki wako wa kwanza hakuproduce vizuri, kwamba ukaona hapa kuna changamoto ndio maana ukaenda kwa mwingine au vipi? Aliproduce nyimbo nzuri. Na nashukuru Mungu nilifikisha mbali, producer DX. Aliniproduzia nyimbo kali sana, inaitwa Bora Urudi, na video nilishoot. Yeah. Kwa hiyo ilinifikisha mahali, lakini sasa
najaribu kuangalia utofauti wa muziki. Unajua kila ninavyozidi kusonga mbele na mimi nabadilika kimuziki. Umeona? Tukiangalia sasa hivi Bora Urudi na Umeniweka Sawa ni nyimbo tofauti kabisa. Ukiangalia Kwa Nini Umeniweka Sawa ni ya viendani kabisa. Yaani ni muziki tofauti. Yaani ni muziki tofauti, muziki wenye ladha tofauti. Umeona? Kwa hiyo najaribu kubadilika. Sawa. Kuja tu ni break fupi. Okay. Sawa. Mtazamaji wa Lens Media, kama ulivyoweza kusikia mambo mbalimbali ametueleza msanii huyu ambaye anaimba nyimbo za R&B. Tukapate mapumziko kidogo, nikirejea nitaendelea mbele zaidi. Nikusii tu usiondoke kando ya televisheni yako. Hii ni Lens Media, mimi ni Eunice Robert. Mpenzi mtazamaji wa Lens Media, aliko leo na msanii Harvice akiwa anatueleza kazi anazozifanya, lakini pia anaelimisha vipi jamii kupitia muziki anaofanya wa R&B. Harvice. Yeah, yeah. Tuendelee na discussion yetu. Yes. Umesema kwamba unatumia maproducer tofauti kwenye kazi zako. Mm. Ili kuweza kuona producer huyu amekuproducea kazi imekuwa na ubora, hii imezidi kuwa na ubora zaidi. Yeah. Lakini pia kumbuka kwamba wakati mtu anakuproducea ile kazi kwamba anatafuta pesa, si ndio? Yes, yes. Sasa wakati unatofautisha hawa au unawachanganya hivi, uone kwamba unatengeneza conflict baina ya maproducer wako. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba maproducer ambao tayari nimeshawahi kufanya nao kazi ni watu waelewa sana. Kwa hiyo wanaelewa. Haiwezi kuleta conflict. Ni watu ambao ni wana busara zao na wanajitambua. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu bwana. Na pale ambapo labda unataka kutoa nyimbo yako, yeah, then unataka kuhama kwenda kwa producer mwingine akakuproduce ili uone na yeye kazi zake anazifanyaje. Yeah. Huwa unatoa taarifa kwa wa awali aliyokufanyia muziki wa awali au una Yeah, of course. Yeah. Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi Harvice sina label ya studio. Kwa hiyo nina uhuru wa kufanya audio sehemu yoyote. Okay. Umeona? Kwa hiyo of course kuhusu swala la kutoa taarifa kwa producer mwingine nikienda kufanya kazi nyingine alina umuhimu sana. Kwa sababu ukiangalia hata nyimbo yangu sasa hivi Umeniweka Sawa, nimefanya high level music Moshi kwa producer Noti on the beat. Lakini baada ya promo nikawatumia maproducer wengine wote na wamesupport harakati, wamepost kwa sababu wanaelewa mimi nafanya kitu gani. Okay. Umeona? Yeah. Okay, na maproducer wako huwa unawatumia kwa ajili ya kupublish kazi zako? Yeah, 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 of course. Yeah. Okay. Tofauti na maproducer ambao unawatumia kupublish. Kuna watu wengine maybe labda bona bani ndugu au marafiki ambao huwa unawatumia kwa ajili ya kupublish kazi? Yeah, na ndio kitu ambacho kinafanya sasa mimi napiga hatua. Kwa sababu wananisupport sana, nikiwatumie bana hiyo hapo ni kwa ajili ya kuposti na ya kufanyaje wanaposti. Kwa hiyo wanafanya Harvice na juu nazidi kujulikana. Okay. Yeah. Sawa. Lakini pia uone kwamba hao watu ambao unawatumia kwa ajili ya kupublish kazi zako. Yeah, yeah. Wangekuwa ni mabalozi wazuri wa kwa kutengeneza management pamoja na wewe, wakawa labda ni manager wako, mkawa na ushirikiano, mkashirikiana, kwa sababu ni watu ambao unawatumia kupublish kazi zako na wanakuwa wana mchango mkubwa sana kwenye kazi zako. Unajua wale wana support kazi wa kupublish kwamba zinawafikia watu. Okay. Yeah, lakini management ni kitu kingine, kwamba management inahitaji investment kubwa ya hela. Yeah. Umeona? Kwa hiyo ni tofauti na hicho na hilo swala la kupublish nyimbo. Okay. Yeah, kwa sababu manager lazima atakuja kwa kuangalia una kitu gani. Umeona? Ataangalia una kitu gani ambacho ni tofauti na cha watu wengine. Alafu sasa ndo ataweza kuwekeza pesa yake pale akiamini kwamba atapata zaidi. Zaidi. Yeah. Ndio maana management. Okay. Yeah. Lakini pia tunakuangalia kwa upande mwingine. Yeah, yeah. Changamoto ambazo unakutana nazo katika ita kutengeneza muziki wako au hata katika
kupublish ile kazi au hata kwa maproducer, changamoto gani ambazo hasa zinakukuta wewe Paradise? Yani kupublish sijakuelewa, yani kupublish ile kazi kivipi? Yani kusambaza yani, kwenye nikimaanisha kwamba wakati wa kusambaza kazi zako huwa unakutana na changamoto gani, au wakati hata wa kwenda kwa maproducer kutengeneza kazi? Maana tunavyoona sukizima producer wako after money zaidi, na istoshe mwenyewe unajitegemea au labda kiuwezo upo vizuri? Hamna. Kawaida. Labda upo vizuri, maana inategemea. Unajua maproducer wengi cha kwanza kabisa ukienda studio wanaangalia wewe kwanza una kipaji. Okay. Then after sasa ndo masuala ya biashara yanaingia, kwa sababu huwezi tu kwenda studio ukarekodiwa bure. Inategemea sasa na wewe uko labda lebo kwenye ile studio. Kama uko lebo sawa, unaweza kufanya kazi, kwa sababu ni lebo ya studio, unatangaza studio ile, na pia studio inakutangaza wewe, inakusaidia, umeona? Kinyume na hapo hamna changamoto nyingine. Kwa hiyo wakati wa kuwapa labda kazi au wengine ambao unawapa, kwa mfano umesema marafiki, sungui na nini? Unajua ni real hiyo kitu, pia nimeshaiona sana. Unajua unaweza kumtumia mtu kazi yako, sawa, labda ni msanii au ni mtu wa karibu, bana nisaidie kupost kwenye social network. Hicho kitu nimekiona sana, mtu akaiangalia tu ile kazi yako, hata anaweza hata asikujibu message, yani bana asikujibu kabisa. Kwa hiyo pia ni changamoto. Lakini nashukuru Mungu, kazi zangu wengi wana support, na nashukuru sana mnazidi kunisupport. Bado. Hapana. Nafikiri age ikifika wakati wa kuoa inabidi mtu uoe. Lakini kwa sasa hivi bado wakati hujafika. Wakati wewe mseni mkubwa sana na watu. Tuachane na hayo. Ungependa labda siku moja ukafanya collab na msanii gani mkubwa hapa chini? Kikweli nina wish na kwa hasa unazozifanya, nina imani kuna siku nitafanya naye. Napenda sana ni siku moja nije nifanye collab na Alikiba. Ndio role model au? Namkubali sana. Namkubali jamaa. Sasa mtazamaji wa Lens Media angependa kusikia kidogo voko yako au sauti yako, tuingia kidogo ile. Okay. Kufahamu zaidi. Ulinikuta ni mchafu, ila wendo kaniweka sawa. Ukujali umaarufu, kanishika ili twende sawa. Yuma number one, umefanya kwenye penzi jifunze. Kingo za moyoni, tuziline marafiki wasivunje. Yuma number one, umefanya kwenye penzi jifunze. Kingo za moyoni, tuziline marafiki wasivunje. Asante sana. Umenifanya mwenyewe hapa kidogo nianze kusimama hapa nianze kucheza kweli. Nashukuru sana. Media kwa kweli hapa nafsi yangu ilikuwa inakushwa sana. Msanii Herivice ana sauti, anaweza, ana kipaji. Tukapate kutazama kazi yake aloifanya ya muziki ili uweze kutambua ana kipaji au hana, na ni kazi gani ambayo anaifanya Herivice. Karibu. Chafu kila wanuka niweka sawa. Ukujali umarufu, kanishika ili twende sawa. You're my number one, umefanya kwenye penzi jifunze. Kingo za moyoni, tuziline marafiki wasivunje. You're my number one, umefanya kwenye penzi jifunze. Kingo za moyoni, tuziline marafiki wasivunje. Yeah.
Umekuwa sali yangu, kila mali tutakwenda kama vea. Nitunzie pendo langu, nini gari weni spare, stotembea. Wakituona waseme sare sare maua, sitofanya uzembe wakaja kakuchukua. Wakituona waseme sare sare maua, sitofanya uzembe wakaja kakuchukua. Ushauri wangu ni mkubwa sana, na sio kwa wasanii tu, ni kwa ajili ya wasanii na pia mapresenters wa radio, watu wote ambao wako kwenye industry ya muziki. Kikubwa tu ni waombe kwamba waangalie ma upcoming wanafanya nini. Kuna upcoming wanafanya vizuri kuliko hata wasanii wakubwa, wajue hilo. Alafu pia wasiwadharau ma upcoming mapresenters wa radio, kwamba kwa sababu huwezi jua labda huyo upcoming ana nini. Hebu upcoming akija kwenye radio, msikilize, muangalie anataka nini, alafu then msaidie, kwa sababu huwezi jua kesho inakuwaje. Kwa hiyo ninachoomba tu wa support sana. Na kwa wasanii wenzangu na washauri wa kazi wasifanye tu muziki wasikilizie nyumbani kwao, kwa sababu ukifanya muziki usikilize nyumbani utakuwa ni muziki wa nyumbani. Kwa hiyo fanya mziki, utasambaze, hauwezi jua utatoka lini. Kwa hiyo huo ndio ushauri wangu kwa wasanii wenzangu ambao wanakuja kwenye game ya mziki. Okay, sawa. Neno lako la mwisho kwa mtazamaji wa Lens Media, lakini pia utoe contact zako ili kama kuna mtazamaji yoyote au mtu yoyote ambaye angeweza kumanage kwenye kazi zako, kwa sababu ameona kazi yako akaipenda, aweze kukutafuta ili aweze kuungana na wewe. Kwanza niwashukuru tu watazamaji ambao wanatutazama sasa hivi. Niwashukuru watu ambao wamekuwa nyuma yangu kunisupport, BMC Classic wa Arusha wamekuwa nyuma yangu kunisupport hadi kukamilisha video yangu. Niwashukuru sana. Alafu cha mwisho pia cha kuambia mashabiki wajaribu kuniangalia mimi nafanya kitu gani. Nafanya muziki mzuri, unapendwa na watu, nafikiri umenisikia hapa nikiimba. Pia jaribu kunifuatilia kwenye social networks, utaona kitu gani huwa nafanya. Ukitaka kunipata mimi kwa biashara yoyote, unaweza kunifuata Instagram pale, natumia Harivice 77, yani za Harivice 77, na unganisha pale Harivice 77, yani Harivice 77, unanipata pale. Facebook natumia Harivice kama ilivyo, yani Harryvice, unanipata pale.
hivyo. Afu pia labda kama unataka tufanye biashara yoyote, labda unataka namba zangu, unaweza kunicheki kwa namba zifuatazo: 0759 27 63 90. Yeah. Nashukuru sana kwa ushirikiano wako. Asante sana. Nashukuru sana kwa kazi unayofanya. Lakini pia nikushukuru kwa kuweza kufika hapa kwa ajili ya kuweza kushirikiana na mimi kwa ajili ya mambo moja mbili tatu. Asante sana. Nikukaribisha tena siku nyingine. Nashukuru. Asante sana. Asante. Mtazamaji wa Lens Media, leo nilikuwa na Harry Vice ambaye ni mwanamuziki wa nyimbo za R&B, na umeweza kuona kazi zake mbalimbali, lakini pia umeweza kumtambua kwa mambo mbalimbali aliyoweza kueleza hapo awali. Kipindi cha Sanaa na Jamii hakina la ziada mpaka kufikia hapo. Ulikuwa nami mtangazaji wako Yunis Robert. Tukutane tena katika kipindi kijacho ambapo nitaweza kuwa na msanii mwingine. Nikusii tu endelea kutazama Lens Media. Kwa heri kwa sasa. Chafu kila wanukani weka sawa, ukujali umaru.